kama wewe ni mwanachama wa ODM na umesema unawania kiti ya chair lady Embakasi ward, unadhani MCA wetu hapa amefanya kazi kulingana na haya mazingira ambayo yako kando yetu? Yeah, sisi sema hajafanya, amejaribu because ya there's some connection of sewer line. So hii sewage ilikuwa inaja, in fact sasa hii imepungua, iko chini because wanatengeneza sewage. Nikiangalia the other side on my right, there is kuna barabara ya Kabro aliweza kutengeneza, kulikuwa very muddy, ilikuwa impossible kupita. Then the other side pia ilikuwa impossible kupita, lakini amejaribu. Then ukiangalia hizi ma street lights naona ameweka na ziko kwa hiyo wakati wa ugada, lakini sasa hii amejaribu. So on my side amejaribu kufanya kazi. Okay, tuliona pale kuna mwenzako wanajaribu kupinga sana MCA. Kwanza MCA wetu wa hapa anaitwa nani? Anaitwa Billy Ricardo Nyantika. Okay, kuna watu ambao wanampinga sana, wanasema Billy Ricardo Nyantika anaweza kuwa ni mwanachama wa UDA, amejificha tu pale katika ODM. Nini ambayo ungeweza kutuambia wewe kama chair lady, na mara mingi nimekuona na wanasiasa and you are a promising woman in this leadership? Sisi sema ameingia, but unajua sasa shida ilikuja ikaingilia the time alishoot akiwa pale social, akisema watafanya kazi pamoja na Kenya Kwanza. So unaelewa tu mzuri, ukiona mtu anaanza kuongea hivyo wanasiasa utapaki tu kwa wanasiasa. Sasa mtu, watu wanajua tu mzuri mtu ni kama mkuu mmoja kwa ODM, kwingine kwa iko Kenya Kwanza. Sasa wewe sijua, as per me I can't say yako Kenya Kwanza because mimi hajaniambia kama kwa Kenya Kwanza. Okay. Because aliwania kiti ya tiketi ya ODM ndio tena ilimweka kwa kiti, na tunajua baada angali kwa chama, jua chakua suspended from the chama, from the party. Yeah. Okay, wewe kama chair lady, as we finish, umesema unawania hiyo kiti. Ikawa ingawa ukawa unaweza ipata hiyo kiti. Unaweza shawishi aje Nyantika kulingana na hii swala ina mambo tunaona, na maybe shida zingine ambayo bado hajaweza kutatua. Nitamwambia aweze kutengeneza because hii kila mahali ametengeneza, kuna ile ametengeneza the other side. So inabidi sasa akuje the other side, hii side yenye tuko connect na hiyo ile ametengeneza. And then also ajaribu kuangalia wanabiashara wale wenye walibomolea hiyo njia alitengeneza, wengi hawajarudisha biashara zao because hawana pesa. Then they are being told that lazima wajenge zile ile modern containers and they don't have that money kujenga hiyo modern container. So inabidi wakae kwa nyumba, maisha imekuwa ngumu kwao. So at least ajaribu awaelewa hao ni watu wako chini na wana mapato, na kwa sababu biashara zao zilisoroteka na wako kwa nyumba na walibomolewa, waweze tu kuweka kama ni nyumba za mabati, vibanda za mabati, zile wanaweza affordable waweke tu hivyo, ndo wanaweza mshawishi. Yeah. Okay, maybe uweze kuongea na wanabiashara wenzako na uambie watu wenu ile siku ambayo mnaenda kwa ballot waweze kupiga kura because we need youths like you. Ya yeah, wanabiashara najua tuko pamoja nao, tunafanya nao, tuko nao kwa machama. So ni kuomba tu waweze kunipigia kura kwa hii kiti ambayo nasimama, na nitaweza ku deliver the agendas huko mbele, the interest lazima nisongeshe mbele, tujue shida zetu zinatukumba tukiwa kwa hizi biashara, mambo ya licenses, mambo ya kukimbizwa na watu wa kanjo, tujue wenye tunaweza hizo mikakati ili tukiendeleza na hizi biashara tusikuwe tunakimbizwa. Okay, asante sana Vivian. Kwa mtandao, mtu yeyote ambaye angependa kukuongelesha anaweza kupata wapi kwa mtandao? Niko FB, niko WhatsApp. Yeah. Okay. Kuna ile bridge of privacy ama unaweza tuambia FB tunaweza kupata wapi? I always use my name, Vivian Machika. That is my my name kwa FB. I don't use any private ama the other names. No. Asante sana sister yangu and see you next time. Thank you too. Welcome. Okay Vivian, wewe kama mwanabiashara na unatoka huku jua kali, je, unaona kama uchumi wa Kenya iko sawa? Ha, uchumi ni mbaya haki, ni mbaya kabisa. Haki tumechoka na hii serikali ya kwanza. Wacha serikali nyingine ingie, uchumi imekuwa mbaya. There is inflation. There is no money. There is no flow of money. So biashara isisongi, ziko tu pale pale. Yeah. Okay, kuna watu wameweza kusema Ruto alipunguza bei ya fuel. Na wewe kama mwanabiashara unauza pale unga katika duka yako, ni unaweza ambia watu wakuje wa kusupport pale kwa duka yako. Unaona ikiwa government ilifanya vizuri kupunguza hiyo bei ya unga, na sasa hivi sasa tutasema serikali imefanya vizuri, serikali iko sawa? Haiko sawa, imejaribu lakini haiko sawa, bado unga iko tuju. Na watu watawa afford kununua hiyo unga, wanakula mchele. Hadi mchele pia imepanda, sasa wanakula kidheri. Okay, nimeona sasa hivi watu zinaenda kuwa taxed. Wewe kama mwanabiashara uko na duka yako pale na kali. Nimesikia eti mkate inaenda kuwa taxed na kufika 70 na maziwa inaenda kuwa 70. Wewe kama wewe ni mtu wa biashara, unaenda kuumia sana hama? Nitaumia sana kwa sababu watu watanunua hizo bidhaa. Au watakuwa na pesa. Na when they don't have money they can't buy. They will not purchase goods kwa shop. So itakuwa ngumu kwa sababu tutakuwa na pesa. Okay, wewe kama mwanabiashara, a young
a young youth. Yes. Akona, angependa sana vitu zipunguze na biashara yake iweze kuwa sawa ndio iweze kulisha watu wengine. Mimi niweze kuongea na rais wetu Ruto, umwambie kumkosoa kuhusiana na maisha gharama ya Wakenya. Ya kweli Mr. President, mimi nilikuwa kama hapa kiongozi wa Embakasi Ward Youth Leader, nimekuwa kiongozi kwa hii muda kutoka 2017. Sasa ndio kuania uchair lead wa Embakasi Ward, na kuambia tu ya kwamba jaribu kupunguza gharama ya maisha. It is too hard for some people to afford even 3 meals per day because of inflation. Maisha imekuwa juu sana, hata kukula imekuwa ngumu. So ni wewe tu ujaribu venye unaweza uweze kupunguza hii maisha ili watu waweze kukula, waweze kuishi venye kwa naishi kitambo. Because hata kama ni mafuta, mafuta bado ingali juu, bidhaa ingali juu, haijapungua bado.